السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أما بعد، لكم شكر الله لكم تكيا زيادة من أماني متمويت محمد صلى الله عليه وسلم. Mada yangu ya leo itahusu Uislam. Kala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mtume Allah mrehemu na mshushie amani sema, Al-Islamu nadhifun, Uislamu ni kitu safi. Fatanadhafu, basi jisafisheni. Fa innahu, kwa hakika, la yadkhulu aljannata illa nadhifun, atoingia mtu peponi isipokuwa awe msafi. Rawahu Tabarani, hadithi hii imepokewa na Tabarani. Maana hadithi hii ni kuwa maadili ya Kiislamu ni masafi, tabia za Kiislamu ni safi, itikadi za Kiislamu ni safi, na hakuna jambo lolote la Kiislamu lenye kasoro, bali watu ndio wenye kasoro. Baada ya kusema hayo, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.